viongozi wale wanabaki na mwananchi wa kawaida. Tukiwa tumeongozwa na mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na hapa Kisii tukiwa tumeongozwa na Simba Arati, tunataka kupeana, tunataka kupeana siku 60 kwa serikali ya Kenya kwanza itimize haya matakwa. Hii ni matakwa ya Wakenya wote, kwa Wakenya wote. Takwa la kwanza, lazima walipe madaktari, ili madaktari watoke Nairobi waletee Simba Arati hapa Kisii watu watibiwe. Takwa ya pili ya Wakenya, lazima serikali ya Kenya kwanza iache kukunywa chai ya bilioni 4 pale State House, ipeane pesa ipelekwe kwa mashule ili waalimu wetu walinde mashule, watoto wakae shule. Takwa la tatu, tunasema kama vijana tulidanganywa, tukaibiwa, kina mama wakadanganywa, wakaibiwa, wazao wakadanganywa, wakaibiwa. Tunataka kukuambia Sakayo, mambo yako ya kutoa ushuru inaanza kufika mwisho, imeandikwa kwa ukuta kama yale maneno yameandikwa mene mene tekele katika Biblia. Na nataka kusema hivi, Mheshimiwa Ruto, wewe ukilala unafikiria vile utatoa Wakenya ushuru. Tunataka kukuambia mambo yako ni matatu. Ulituambia yako ni matatu, vingine utupeleka watu mbinguni. Sisi tunakuambia mambo ni matatu: ushukishe ushuru, ushuke kutoka kwa hiyo muti, na ukikataa kutoka kwa hiyo muti tutaikata uende mpaka Sigoi. Ninyi wa Kisii mnajua vizuri sana mnalipa kodi, mnajua vizuri sana mnataka amani, lakini mahali imefika tumefinywa mpaka vijana wetu wale walikuwa wanataka kuoa hawezi oa tena. Wasichana wetu wale walikuwa wanataka kutafuta mabwana hawezi tafuta mabwana, kwa sababu ya kufinywa na hii serikali ya Kenya kwisha. Nataka tuinue mkono juu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa amani tukiwa Kisii, fanya jambo ili hawa watu waendelee kuzimia.